Dlight college. Tuko na iPhone yetu kwa upande wa kamera, hai display chochote, ila nikigeuza selfie ina display. So hapo ya display, na ukija ukasema washe torch, haiwashi torch kabisa. Nitawasha torch yangu lakini kimya. Hili tatizo linatokana na kamera ikiwa imecheza haijasoma torch inakata, sio kwa simu hii tu, ni simu zote. Kamera ya nyuma isipofungua na torch haiwashi kwa simu zote. So ndio kufungua simu yetu tuweze kufix. So tutaenda kugandua hapa. Hata mchai ndio na mafuta. Kwani umesiba? Baada hapo tutaenda kufungua na tuzipambua. Kazi ndio So baada ya hapo tutaenda kufungua hizo nati. Hii ndo nafanya leo. Jana nilikuwa kwenye kazi, jana nimeshinda kwenye bomba siku nzima. Nipo huku Ilomba ambako ndo kidogo ninawasikani. Ila leo nakupatia. Kiangalia hapa kuna waya ya kamera. Ya kutengeneza vitu kwenye shati zipo aina kama 3 hivi. Baada hapo turudishie ili niwashe simu test. Sawa, hiyo vitu kwenye shati kuna ile ya kubandika, hapo kuna ile ya kushonea kama huyu. Ile ya uzi ile. Kikubwa ni kusubscribe kwenye channel yetu wa kwanza kupata video zetu. T&Z quality, zero gain. Hapo kuwaka hapo. Ndio kamera. Torch. Subiri yote tunaja.